Baba ujambo? Jambo. Hawa watoto si nani? Heti. Yeah. Ndio wewe? Ndio mimi mama. Imekuaje? Kwani mimi mama? Umehama nyumbani? Hapana, kwa wazazi wangu mimi. Mbona umevaa mtoto umevaa mavazi ya namna hii? Heti. Ndio. Ina maana umehama nyumbani wewe? Nyumbani tu kwa wazazi wangu tu. Na mavazi haya. Kuna ni kwaje mama? Ina maana baba yako amekuruhusu na mama yako? Waamuzi wake wa kuporomosha maadili mwanangu. Ndio mama. Kuporomosha maadili ndio mama? Unaleta utata wa maisha nyingi. Msichana mzuri. Ungekaa, ukatulia, ukaolewa, ndio umekuwa dangulo la barabarani mtoto. Kuna taaibu. Kuna aibu mbele ya wazee. Kuna aibu mbele ya Mwenyezi Mungu wewe. Umuonee aibu Mungu aliyokuumba. Mtoto umeporomosha madi namna hii, kwa nini? Kulikoni? Ungelikaa ukaolewa mtoto. Unaporomosha madi, utata wa maisha. Umuogopi hata Mola wako? Muogopi. Umuogopi Mola? Simuogopi. Utamtambua siku ukiingia katika makamato ya mikono yake. Ishi unavyotaka. Lakini namtambua, ndio maana simuogopi. Unamtambua ndio maana simuogopi. Utamuogopa siku ukimtambua. Hujamtambua bado. Siku ukimtambua kwamba yeye ndo nani ulimwenguni, alikuumba wewe, anakufanya upumue, upandishe pumzi, ulale, uamke, utembee, ule. Kwa ndo nani hapa duniani? Yeye ndo Mola aliyekuumba wewe na jeudi yako. Mola wangu upo nafahamu, ni sio yeye. Mola wako nani unayemfahamu? Ibilisi. Huyo shetani ndo Mola wako. Ndio huyo huyo. Kwa sababu shetani ndo ana watu kama hawa. Watu wa Mungu hawafai hivi. Kumbe huko unajua hapo niuliza, si ndio? Nakuuliza ndio, ndio maana mnaleta utata, hamuolewi, wana mamlaka amechukua wanawake wa vango fupi, muheshimu hata waume zenu, hata mabwana zenu. Kutwa nzima mnatembea mabarabarani kutafuta wanaume. Eti wajukuru wangu. Siku zote na wakataza mimi mavazi ya namna hii au kuwa na mashosi wa namna hii, sitaki. Kweli bibi, kwa kweli maadili yamepoa. Yaani sitaki, sitaki. Ataona nani huyu? Ataenda mji wa nani huyu? Hapo mama. Huyu mwingine anaikaa kama jini geni mjini. Huyo mzee tangawizi ndo kakuruhusu uvae hivi? Kaniruhusu. Kakuruhusu. Amepungukiwa akili huyo babako. Babangu apungukiwa akili? Akapungukiwa. Mtoto kama mtoto atoke kama picha nyumbani. Mtoto atoke kama picha nyumbani. Umevaa kaptura fupi, umekuwa mwanaume wewe? Mwanaume ni nani na mwanamke ni nani? Unafanya nini? Unashindwa hata kwenda kushtakia nyumbani kwenu. Unaenda polisi, polisi na mtoto. Kwa kuvunja maadili, utata wa maisha hao. Lazima mheshimu mwanaume, ukimheshimu baba yako na mwanaume utamheshimu. Mama, ukuna kavema nguo kama unataka utafikia vitenge tenge tu kama za maziwa ona. Una hataya. Mimi wanangu ana heshima gani? Ninajiamini ndio maana nikajiachia. Ungekuwa unajiamini usingejiachia bwana. Ninajiamini, sina kopo wote ndio mguu. Ujiamini. Pateni mfano. Ungekuwa unajiamini ungelikuwa kama wanangu. Inabidi utuage nani utufuate mfano kama sisi. Angalia sisi tulivyovaa. Jamani, kweli hivi hata uone aibu wewe. Utapita nje kama nakavaa nguo vitenge zivi. Umuzi kwa maana mtu kavaa nguo kitenge kama hii hapa. Mimi nikavaa kitenge nikapita baada utafimu mtoto mzee maziwa bwana. Mwambie 789. Nishakwambia hivi. Najiamini bali nikavaa hivi na masikia. Ndio maana unakaa barabarani kwamba nani atanizini. Awe kilema twende kazini. Ili mradi hiyo siku ule. Ni nguo ya heshima hiyo. Unakuwa kimwana wewe. Tumeshazoea kuvaa hizi. Tumeshazoea mambo ya mjini haya. Napolomosha maji. Tumependeza. Hawana mkoki bila mavazi yao. Hamna taa, nendeni kule, nendeni. Hey, cheki. Hata muone aibu mbadilike. Nenda huko. Mama vipi? Kabla mambo ya kawaida kwa ya kwenye kazi kama hizi, mambo ya kawaida, mambo ya kawaida. So mara moja mimi kukuta hivi, so mara moja umesikia? Oya, afu mchizi kwa wapi?
Mtizi ameshaka mato. Ile jamaa alijiku kimbia, wewe ulileta la nini lile jamaa lile? Jamaa alijiku kimbia lile sasa hivi limekamatwa. Oya, kitu hiki hapa kitu nini? Ugonga, haya mengine sikuzia tu yaache kama kitu. Sio mara moja mimi kukana. Kitu hiki hapa tumeshapata au sio? Sasa Shwari babu. Eh, kama vipi sisi tunaingia nini jioni? Eh. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.